Hi guys, mambo zenu? Natumaini popote mjambo, mipia hali yangu ni nzuri, lakini hapa katikati nimekuwa na umwa, ndio maana kwa kipindi kifupi nimekuwa situme kitu chochote, ni zaidi ya wiki mbili sasa. Lakini sasa hivi nashukuru Mungu kwamba niko mzima na leo tupo kazini. Okay, basi kwanza kabisa ni pele kwanza ni washukuru ni wote kwa support mnaonyesha, mnao subscribe, mnao like, mnao share na wengine pia. Asante sana na Mungu azidi kuwabariki. Okay, sasa leo nataka tuongelee kuhusiana na paper pattern papers. Ni makaratasi ambayo tayari yameshakatwa kulingana na ngusi pamoja na vipimo kabisa. Pattern papers zipo za yani, unaweza kutengeneza mwenyewe pattern paper kwa ajili ya blouse juu au kwa ajili ya sketi au kwa ajili ya mkono na kadhalika. Sasa kazi ya pattern paper nini? Ni pattern papers sana sana kazi yake, hasa kwa watu ambao ndo kwanza unaanza kujifunza, unajua kushona, unajua kukata vizuri, ni vizuri kwanza kukata nguo yako kwenye pattern paper. Unatumia kwanza karatasi na vipimo vile vile, kisha maliza ndio sasa kukuja kitambaa chako unakata kwenye kitambaa. Lakini pia pattern paper nitakusaidia hata wewe ambaye sio mtu naye atayari una ujuzi, pattern paper nakusaidia kusave muda na save muda. Mfano mimi kama pattern paper ya mikono inanisave muda sana, na maana ipo tayari pale. Napotaka kukata mkono wangu, nachukua tu ile pattern paper yangu, nakunja kitambaa, naweka pale juu, tayari nakuonyesha kata nguo. Yani nakurahisishia hata pattern paper ya sketi. Mimi ninazo pattern paper za sketi na mkono na blouse zipo, ninazo pale. Nakurahisishia na kupoteza muda kwanza kuchorachora kwenye karatasi kama vipimo ni vya kwako wewe mwenyewe, ila kama ni vipimo vya mtu mwingine unatakiwa utumie vipimo vyake kwanza kukata pattern paper, au baadaye utakuja kukata kwenye kitambaa. Kwa hiyo kwa kifupi kabisa pattern paper kazi zake ni hizo hapo. Sasa leo mimi tutakuwa tunadili, nitaenda kuonyesha jinsi ya kuandaa pattern paper kwa ajili ya blouse, naandaa pattern paper kwa ajili yangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo na vipimo vyangu vya kwangu mimi mwenyewe. Kitu cha kwanza nataka uwe nacho ni nini? Vipimo kwa leo, kwa sababu niko na kata blouse. Nitakuwa na vipimo vyangu vya mabega, nitakuwa na vipimo vyangu vya kifua, nitakuwa na vipimo vyangu hapa kutumboni au kwenye kiuno na chini mwisho. Sasa blouse inapokuwa inatakiwa kuishia. Kwa hiyo vipimo vyangu nitaanishaandaa, nitaelekea hapo juu vipimo vyangu vya kijani sana na karatasi zangu nao, ili hapa ndo karatasi zangu nitaonyesha jinsi navyoenda kutumia. Hapa napatumia hapa ndo sehemu hii ya katikati ya kifua ya mbele, kata nusu, naandaa nusu ya pateni. Kwa hiyo hapa ni mbele katikati. Kwa hiyo nachokifanya tapime, naanza kuzapimia bega langu mimi ni 15 kiganya kwa mbili ni 7.5. Kwa hiyo kutokea kule juu kabisa kwa sababu ni yake, na shuma huko juu kabisa ndio usawa bega. Kwa hiyo napima 15 ganya kwa mbili ni 7.5 pale na kalama. Nishamaliza, nashuka chini, natafuta sehemu ya ya kwapa ya usawa. Kwapa kwa juu mimi ni 8.5, na maana hizi za kwenye kifua 7.5, naongeza nchi moja 8.5. Hiyo ni kanuni tu ya haraka haraka ya kukalili kama ndo unaanza. Kwa hiyo kwenye 8.5 naweka alama ni hapa, alafu naunganisha na kule juu kutoka. Kisha maliza hapo, basi pale nipaishia nitanyosha mstari. Kutoka kwenye bega mpaka kwenye kifua mimi ni inchi 9.5, inchi 9.5. Ujue huko juu tutatoa mimi, tutashona nusu. Kwa hiyo nitaongeza nusu inchi kwa ajili ya kushonea. Kwa hiyo naenda pale kwenye 10 ndo naweka alama.
Kishweka lampe kwenye kumi. Na nyosha ule mstari. Pia kutoka pale juu kabisa kwenye bega. Natafuta kiuno changu kilipo ni nchi. Kiuno kwenye usa watu mbongi ni nchi 15 pale na ikala. Nchi 15. Afu na nyosha mstari. Mstari umenyoka. Lakini pia natatoka pale kwenye bega mpaka blouse yangu inapokuwa inaishia, blouse inaishia kwanza kwenye inchi 21. Nafaa mimi nahitaji inchi 21 na ongeza nusu inchi ya kushonia, naenda pale kwenye 21 na nusu. Kama nataka blouse ishuke nakuja hapa juu, nitengeneze shingo hapa juu. Shingo langu pana ni inchi 3.5, nafanya inchi 3.5 sababu hii ni mbele 3.5. Na kushuka chini, nataka shingo lishuke mpaka kuna inchi 6 tu. Sita pale naweka alama naunganisha hapa inchi 6 napishia na nei. Shingo langu la duara kawaida, chunga na nayo sasa. Kutoka pale shingo inapoishia hapa kwenye bega, natoa nusu nchi na manana, naweka nusu nchi. Kuna nusu nchi pale naweka alama, alafu nitaunganisha mstari sasa kutokea pale kwenye shingo na kushuka pale chini. Kwenye pale nipoweka alama ya nusu nchi na manana ni mtelemko wa mabega. Kutoka kwenye shingo mpaka kwenye bega kuna kuna mtelemko fulani hivi, ndio ulo loweka hapa hivi. So baada ya hapo na shape kwa hapa langu, na shape kwa hapa langu kinachofuata basi nakuja kuweka vipimo vyangu sasa vya mzunguko. Kianzia pale kwenye kifua mimi ni 32. 32 kukenya kwa 4 ni 8. Baada ya kuenda kwenye 8 naongeza nchi moja, naenda pale kwenye 9 na ikala kwenye 9. Shuka pale chini kwenye kiuno, kwenye tumbo. Tumbo langu ni nchi 26. 26 kukenya kwa 4 unapata nchi 6 hivi na nusu. Kwa hiyo baada ya nchi 6 na nusu menenda pale kwenye nchi 7 na nusu na ikala. Kwa hiyo naongeza nchi moja na ikala pale kwenye 7 na nusu. Naenda paka pale blouse yangu napoishia. Nilipima mimi nataka ina pana 40 tu unatosha. 40 kigenya kwa nini kumiko hapa kwenye 10 na salama, ile 10 inatosha sana pamoja na kushumia. So baada hapo nitaunganisha hizi point nizo. Sasa ikona hizi itaji ikona nataka ni sawazishe ikona, tunaisawazisha. Baada hapo naunganisha hapa hivi, tuunganishe tu na mstari. Mimi mkono wako tu naunganisha kama kawaida. Baada hapo kinachofuata natumia mkasi wako na kata, nitatoa shingo, kata kwenye kwapa na kata. Kwa mpaka hapa basi, hii hapa ndo pattern paper yangu. Hapa tenshali, hapa ni hapa katikati, mbele katikati, wanaita center front. Hapa mineka alama na me. Kwa hiyo, unapokuja kuweka kwenye kitambaa, mfano hiki ndo kitambaa chako sasa. Na maana utakunja na mnae kitambaa chako kwa sababu mbele hatuunganishi. Na hii pattern paper ni ya mbele, unakunja kitambaa chako na mnae. Hapa mbele panaweza kuwa pale pamekunjwa au sawa, unataka umekunja. Kwa hiyo kisha kunja hii sehemu ya mbele, unahakikisha iko hapa sehemu iliyokunjwa, alafu nakata sasa kama kawaida. Mpaka hapo basi tumefika mwisho, yani mpaka hapo nimemaliza. Hii ndio pattern paper yangu, iko tayari kabisa. Labda kipindi kingine nitaonyesha jinsi gani naweza
kuitumia ya pati pipa kuinaisishia kukata nguo zangu. Napenda tu kwanza niwashukuruni sana kwa hapo, yani kwa kuweza kuangalia video mwanzo mpaka mwisho, na usisahau kusubscribe, like, share na wengine. Karibuni tena wakati mwingine. Asante.